Hello lovies, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza scones za hot dogs. Hizi scones ni rahisi sana kutengeneza, laini na ni tamu sana. Asanteni kama umeclick kwenye video hii, usisahau ku like, comment na kushare. Pia usisahau kusubscribe na msisahau kuangalia video zangu nyingine huko chini. Angalieni mkate ulivyokuwa mlaini. Guys. Huu mkate ni mrahisi sana kutengeneza. Please just watch from the beginning to the end ili uweze kupata tips and tricks on how to make this beautiful delicious bread. So let's get straight into the video. Mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Utahitaji unga wako huu ni vikombe 3 au nusu na robo. Alafu utahitaji condensed milk. Nina recipe hapo chini, nimeonyesha jinsi ya kutengeneza hii condensed milk. Pia utahitaji yai lako moja. Alafu utahitaji maziwa kikombe kimoja pamoja na maji ya uvuguvugu nusu kikombe. Utahitaji yeast Amira kijiko kimoja kikubwa. Utahitaji sukari vijiko 4 vikubwa pamoja na chumvi. Pia utahitaji blue band vijiko 2 vikubwa. Kwa hiyo tutaanza kumix hizi ingredients zetu zote. Mahitaji yote nimeweka katika description box below, naomba uangalie ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kutengeneza hizi scones zako. Utaanza kuchukua unga, utamiminia sukari pamoja na chumvi, utamiminia yeast yako, alafu utaanza kukoroga, utakoroga vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa utaweka yai lako. Hili yai hakikisha liko katika room temperature, lisiwe yai la baridi. Hakikisheni yai lako katika room temperature, na ni vizuri ukapasulia yai pembeni ili kama limeharibika usije ukaharibu unga wako. Kwa hiyo baada ya kuweka yai sasa utaweka ile condensed milk vijiko vyako vikubwa 2 au 3. Inategemea wewe unataka sasa mkate wako mtamu zaidi au wewe tu una ladha ya kawaida. Kwa hiyo mimi nimeweka vijiko vyangu vikubwa 2 vya condensed milk, alafu nitaanza kuikoroga na yenyewe vizuri kuchanganyia ile yai pamoja na condensed milk na unga wako. Alafu baada ya hapo sasa utachukua maziwa yako utamimina. Ukishamimina maziwa utaanza kukanda sasa unga wako. Ukiona kwamba unga bado mgumu utaongezea maziwa mengine ama utaongezea maji ambayo ni ya uvuguvugu. Kwa hiyo mimi niliongezea maziwa mengine. Baada ya kuongezea maziwa pia na yenyewe nikaanza na kukanda. Sasa at this point kama una mashine yako, vitu vyote unaweza kuchanganya kwenye mashine ikafanya kazi. But kama hauna mashine kama mimi hapa, hii pia ni workout, kwa hiyo you have to do what you have to do. Kwa hiyo utakanda then sasa hapa at this stage utachukua sasa blue band yako vijiko 2 vikubwa utaweka, alafu utaendelea kukanda. Ukiweka blue band utaona kabisa unga unaanza kulainika zaidi. Usiogope, usiongeze unga mwingine. Please endelea kukanda hivyo. Kanda unga wako ukiwa mlaini, ukande paka pale utakapoona bakuli lako limekuwa lisafi kabisa kwa ajili ya kukanda. Ndipo utakapoacha sasa kukanda unga wako. Kwa unga huu unaweza ukaukanda kwa approximately kama dakika 7-8 au 10. Paka utakapoona kwamba unga wako ni mlaini kabisa, ndipo utakapouacha sasa unga wako utakuwa uko tayari. Sasa utachukua bakuli lako safi, utaliwekea mafuta yako ya kula, alafu utachukua donge lako utadumbukiza, utali kama unalipindua ili kila mali iwe covered na hayo mafuta, ili pale ambapo litakuwa likiumuka lisije likashikilia kwenye bakuli. Baada ya hapo sasa utalifunikia na kitambaa chako kisafi cha jikoni, au kama unaenda cling film unaweza ukaitumia. Ukishafunika sasa utaacha donge lako liumuke kwa muda wa lisaa moja. Na baada ya lisaa tutaendelea na procedure ambayo inayofuata. Baada ya lisaa moja sasa unga wako utakuwa umeumuka kama hivyo, umedouble au umetriple in size. Kwa hiyo tutachukua sehemu yetu ambayo tunaenda kutengenezea hizi rolls zetu, tutawekea unga. Tukishawekea unga sasa tutapunch ile hewa itoke katika ile donge letu, alafu tutalitoa donge letu katika bakuli letu. Kama mnavyoona hapo halijagandia in such a way kwamba lingeshindwa kutoka kwa sababu ya ile mafuta. Alafu baada ya hapo sasa tutalifanya liwe duara moja, alafu nitaligawanya mara 2, alafu tena nitagawanya mara 2. Kwa hiyo nitaligawanya half, zitakuwa 2, alafu katika kila half nitagawanya matonge 4. Kwa huu unga naweza nikapata
approximately nitapata scones zangu ambazo ni 8. Lakini unaweza ukazi stretch, unaweza ukapata hata scones 10, ni kulingana tu na ukataji wako wewe. Ila mimi nimeona nimependelea kukata scones 8. Kwa nitakata kama mnavyoona hapo. Alafu donge nyingine nitarudisha kwenye bakuli na nitalifunika na kitambaa ili lisije likakakamaa. Baada ya hapo sasa utaanza kuzitengenezea matonge kama hapo nilivyokuwa nafanya mimi. Ukishatengeneza matonge yako sasa utaanza kuzitengeneza in such a way kwamba mkate wako uwe na kama layers. Kwa hiyo kuna technique mbili. Technique ya kwanza ndio nilikuwa nafanya hapo ya mkono. Utakuwa una stretch ile donge lako, una stretch mpaka pale utakapo unapata round moja ambayo at least sasa unaweza ukaifold. Sasa ndipo utaanza kufold ile round yako. Utafanya exactly kama ninavyofanya mimi hapo. Ukishapata round yako utaanza sasa kuifold. Utaifold kama ninavyofold hapo. Ukishafika mwishoni utaichukua sasa ule upande wa mwisho utaanza kupinch kama unaofinya na upande mwingine. Unaofinya ili ziweze kugandana. Baada ya hapo utaweka pembeni. Alafu sasa tutafanya step ya pili au trick ya pili. Trick ya pili ni utachukua donge lako utasukuma kama una kisukumio upate round. Ukishapata round utairoll kama nilivyo roll ile mara ya kwanza na utaipinch kama nilivyo pinch mara ya kwanza. Kwa hapo nimeonyesha technique mbili. Unaweza kutumia technique ya kwanza au technique ya pili. Na hii inasaidia mkate wako unakuwa na layers. Kwa hiyo utafanya hivi kwa scones kwa madonge yako yote mpaka pale utakapomaliza. Baada ya hapo sasa utachukua tray lako, utalialign na parchment paper yako au baking paper, alafu utaweka hizi scones zako vizuri kabisa, alafu utazifunikia kwa muda kama wa nusu saa ili ziweze kuumuka. Baada ya nusu saa itakuwa sasa umeshaumuka kama mnavyoona hapo. Nita preheat oven yangu na baada ya kupreheat nitaziweka katika oven kwa muda wa dakika 15. Na oven yako itakuwa 180 degrees na baada ya dakika 15 mnaona hapo mkate tayari umeshatoka ukiwa umeiva. Utachukua blue band yako utapaka katika scones ili ziweze kuwa shiny na ziongeze pia ladha. Kwa hiyo baada ya hapo kisha apply kama hivyo nilivyofanya mimi zote kabisa, utazichukua utaziweka katika tray ili ziweze kupoa. Baada ya kupoa sasa ndio mnaweza mkazila wewe pamoja na familia yako. Hizi scones ni laini sana, ni tamu, naamini ukitengeneza utaenjoy wewe pamoja na familia yako. Unaweza mkazinywa na chai kwa kipindi hichi cha hali cha mvua, ama unaweza ukanywa na juice ama na soda whatever. Naomba mjaribu hii recipe, pia mjaribu na recipe nyingine huko chini, na ninajua wengi mnaoangalia video zangu hamjasubscribe. Please naomba msubscribe. Kusubscribe ni bure kabisa, na bonyeza kengele pembeni ili uweze kuwa notified muda wote nitakapokuwa na post, which is Sundays and Tuesdays. Asanteni sana, love you, see you next time, bye bye.